Welcome to Kisport Pepeta Challenge. We are here with Pinto pale Kilonzo. Tuko na Desagu hapa. Tuko na Alex Matenge. Hawa Pepeta. Mchezaji wa kulipwa huyu anapeta tanga hii mpira kwa dakika takriban 60. Wana wa Desagu pia mpetaji anajua kupepeta zaidi. Huyu pia anaweza pepeta wana wa and above. Pinto pia Pepeta, yeye ni gwiji. Kwa hivyo, nimewaleta hapa tuweze kuona ni nani ndo nani. Yule atakaye pepeta abaki na bole yake, wengine wote kama wameangusha yeye atakuwa mshindi wetu. Kumbuka to subscribe and share the video. Sawa, guys, umekosa. Bruce ni mimi Desagu, Hii ball, tunaanza kupepeta, pepeta. Wakiangusha, we endelea. Yule bole yake itabaki juu kama wengine wote wameangusha. Yeye ndiye anawi. Wewe hapa ikianguka, ondoka. Jitoe. Wewe pepeta jinsi unataka. Bora tu hiyo boli kuwe kwa hewa. Sawa, good. Tuko ready? Pienjo tuko sawa? Tuko sawa, Desagu tuko sawa? Lenga tuko sawa? Good. Sasa, mimi ndio nawaambia timing ya kwanza. Sikiria boli vizuri. Yes, kiria ball vizuri, tukiwa ready, twende. Uya meenda. Desagu huyo, Desagu bado anaendelea. Desagu mtazamaji, huyu niliwaambia ni Desagu. Mtazamaji, Desagu alikuwa apige wana wa akaona hawa jamaa wameangusha mapema. Shida imekuwa wapi? Ungesema tukuje na viatu. Ngoja usikue anajua. Tunafanya kwa kwetu. Next time tutakuja na viatu na mbolea. Hiki hapo ungefanya sasa. Ile shida pia iona kwa Desagu. Good. Mtazamaji, thank you. Guys, I have a weakness of winning. Yes, Desagu huyu hapa. Don't be so loser. Mtazamaji, hapa at Kisport, we say thank you for watching. Remember to subscribe for this and many more.